بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea katika silsila ya durus za usul الثلاثة. Tulikuwa tumekomea pale ambapo kwamba muallif rahimahullahu ta'ala alikuwa ametueleza kwamba ni juu ya kila mmoja wetu awe ni mwenye kujifunza masala ya aina nne. Akawa ni mwenye kusema kwamba masala ya kwanza ni al-ilm, mtu kujua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua mtume wake na kujua dini yake kutokana na dalil qala Allah wa qala ar-rasul. Akatueleza rahimahullahu ta'ala ya kwamba la pili ni al-amal, ni mtu kufanya kutokana na ile ilmu ambayo kwamba amefanya nini, amejua. Na akasema rahimahullahu ta'ala la tatu ni ad-da'watu ilayhi, ni mtu kulingania katika hii da'wa, special da'wa ya an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, ambayo kwamba ndio da'wa ya haq, ambayo kwamba ni da'wa ya watu kumlingania Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha, na pia wamlingania Allah subhanahu wa ta'ala namna ambavyo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akifanya ibada, namna ambavyo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha bila ya watu kujaza wala kupunguza wala kuingiza bid'a katika ibada zao. Na tunavyofanya hivyo, tunavyolingania watu kwa hii dini, inamaanisha tuko kujiokoa sisi wenyewe kabla ya kuwaokoa wale ambao kwamba ni wenye kulinganiwa. Kwa sababu gani? Pengine mtu akawa ni mwenye kuangalia akasema hakuna tabu, madama mimi ninasali na mambo yangu yako sawa, alhamdulillah, hawa wacha wasali wasiposali, hiyo sio kazi yangu. Basi akhi fillah, utakuwa umekosea. Kwa sababu gani utakuwa umekosea? Hadithi ya Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu asema kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mathalul qa'im ala hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahammu ala as-safina, mfano ya watu ambao kwamba wameshikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala na wale ambao kwamba kidogo wanakuwa ni wenye kupotea. Mfano ya watu ambao kwamba wameshikamana na dini ya Allah na wale ambao kwamba wamepotea ni mfano ya watu ambao kwamba wamesanyika katika jahazi moja, katika boti moja. Fa asaba ba'dhum, asema mtume sallallahu alayhi wasallama, katika hao watu ambao kwamba kuna katika lile boti, baadhi yao wakiwa a'laha, wakiwa katika level ya juu, wa ba'dhum asfaliha, na wengine wakawa katika ground, wako katika level ya chini. Fakana alladhi fi asfaliha, kisha kuna wale ambao kwamba wako katika ile level ya chini. Idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum, wanapotaka maji inawabidi wawe ni wenye kupanda ngazi na kuchukua maji katika wale wenye kuwa katika ile level ya juu. Faqala ba'dhum, hawa wa chini wakawa ni wenye kushauriana, wakasema law anna kharaqna fi nasibina, lao sisi tungekuwa ni wenye kutoboa hii jahazi kidogo. Kharqan, tutoboe kitu kidogo tu, sio lazima tutoboe kitu kubwa, la kitu kidogo ambacho kwamba ama tundu, shimo ndogo ambayo kwamba itatusaidia tu sisi tuwe ni wenye kupata maji katika njia ya uwepesi, bila ya kupata tabu katika kupanda hii ngazi na kuwasumbua wale ambao kwamba wako juu yetu. Ikiwa wale wa juu watakuwa ni wenye kusema ya kwamba hawa wa chini wanataka kufanya nini, wanataka kutoboa hiyo jahazi, wachana na wao, sisi tuko juu, tuko salama alhamdulillah. Wakitoboa shauri yao, ni nini kitatokea? Asema mtume sallallahu alayhi wasallama, fa in yatrukuhum wama aradu halaku jami'a,
ikiwa wale wa juu watawaachilia wa chini wawe ni wenye kutoboa ile jahazi, basi wote watakuwa ni wenye kufanya nini? Watakuwa ni wenye kuangamia kwa pamoja, japokuwa wale wa juu wako juu, lakini wale wa chini watasababisha hili jahazi liwe ni lenye kufanya nini? Liwe ni lenye kuangamia. Wa in akhadhu ala aidihim najaw wa najaw jamia. Lakini ikiwa watawashika, wawakataze, wawakemee, jamani, mkifanya hivi sisi tunaizangamia na nyinyi pia mtaangamia, basi wote kwa ujumla watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wameponea na wamepona wao wote kwa ujumla, wale wa chini na pia vile vile wale ambao kwamba wako juu. Kwa hivyo da'wa ni wajib kwa kila Muislamu, kama tulivyoona pale awali, kutokana na uwezo wake, kutokana na ilmu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama hajakalifisha, alisema tu aya moja peke yake itakuwa ni yenye kutosha. Arabi'a asema la inne as-sabru ala al-adha fihi, ni mtu kuwa na subra kutokana na matatu hayo. Mtu kuwa na subra katika kutafuta ilmu, na mtu kuwa na subra katika kufanya nini? Katika kutenda, katika kufanya vitendo, na mtu pia kuwa na subra katika kufikisha kila ambacho kwamba umekijua. Na ahibati fillah, as-sabr yanqism ila 3 aqsam. Sabr yagawanyika katika sampuli 3. Sampuli la kwanza ni as-sabru ala ta'ati llah, ni mtu kuwa na sabru katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na sabru katika kuamka salatul fajr na kutimiza sala ya alfajiri. Mtu kuwa na sabru katika kuweka mkono wake kwenye mfuko wake na kutoa 100, 200, 1000 kuitoa fi sabilillah, katika kuwasaidia ama kufanya jambo ambalo kwamba ni jambo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sabru ya kwanza ni as-sabru ala ta'ati llah, ni mtu kuwa na sabru katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ni as-sabru ala ma'siyati llah, ni mtu kuwa na subra kutokana na kujizuia, ndipo asiwe ni mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ako na uwezo wa kufanya zina, na tena mwili wake ni mwili ambao kwamba uko na shahwa, lakini anajishikilia ndio asimkosee Allah subhanahu wa ta'ala. Hili linataka subra. Mtu ana uwezo wa kuenda katika pahala ambapo kwamba ni pahala pa fujur wal iyadhu billah, katika club, naye awe ni mwenye kuenjoy namna ambavyo kwamba wanasema, japokuwa kuenjoy kwa kisawasawa ni kuenjoy katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu anajishikilia, hawezi fanya uchafu na hawezi fanya maasiya. Kwa hivyo ni sabra ambayo kwamba inatakikana awe nayo, ndipo apate kuzuia nafsi yake katika yale matamanio ambayo kwamba inatamani, ambayo kwamba pengine yanaweza kumtepelekea kupata ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina ya tatu ya sabru ni as-sabru ala aqdarillah, ni mtu kuwa na sabru kutokana na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho kwamba Allah tabaraka wa ta'ala amekadiria, ikiwa mathalan katika msiba ambayo kwamba watu wanapata, kukosa kazi, kupata umaskini, kukosa watu, kukosa nafsi, wama ila dhalika. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haiwezekani. Je, watu wanadhani ya kwamba wataachwa tu wawe ni wenye kusema sisi ni Waislamu na sisi tumeamini, bila kupewa mtihani na bila kupewa exam? Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala ashapatia mtihani, ashapatia exam walio watangulia, ndipo ikajulikana kina nani walikuwa ni wenye kuwa na ukweli katika imani yao na kina nani ambao kwamba walikuwa na urongo katika imani yao. Kwa hivyo as-sabru
ni jambo ambalo kwamba Muislamu lazima awe ni mwenye kuwa nalo katika hali yoyote ambayo kwamba tumetaja, ikiwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile ikiwa ni kuwa na sabru katika yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadaria. Ndipo muallif rahimahullahu ta'ala akasema wadalil, na dalili na thibitisho ambayo kwamba inaonyesha haya yote ambayo kwamba tumeyataja, kwa sababu Sheikh Muhammad njia yake ni kuwa akisema jambo lazima awe ni mwenye kuleta dalil, ikiwa ni aya ama hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wadalil qawluhu subhanahu wa ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wal 'asr. Allah subhanahu wa ta'ala ahapa kutokana na wakati wa asiri, na fi baadhi tafsir ni kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anahapa kutokana na wakati umuma. Innal insana lafi khusr, kwa hakika mwanadamu amekula khasara, kila mwanadamu amekula khasara, illa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kaleta alistithna, illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah akaleta istithna ya watu ambao kwamba watakuwa lazima wawe ni wenye kupatikana na sifa ngapi? 4. Hizi sifa ama hawa watu ambao kwamba wamepatikana na hizi sifa 4, hawa ndio watu ambao kwamba hawaja kula khasara. Lakini yoyote yule ambaye kwamba atakuwa bado hajapatikana na sifa kama hii, basi huyu kasha kula khasara, wal iyadhu billah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala illa alladhina amanu, sifa ya kwanza, isipokuwa wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili, wa amilus salihat, baada ya kuwa wameamini wakawa ni wenye kutenda matendo mema. Kisha sifa ya tatu, watawasaw bil haqq, wakawa ni wenye kuhusiana katika haki, katika mambo mazuri, katika ukweli, na katika mambo ambayo kwamba ni mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya 4, watawasaw bis sabr, wakawa ni wenye kuhusiana kutokana na kuwa na subra. Akasema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Subhanallah. Imam Shafi akasema kulingana na ukubwa hii suratul Asr, akasema lau Allah tabaraka wa taala hangekuwa ameteremsha zaidi ndani ya Qur'ani isipokuwa ni hii sura peke yake ameteremsha, basi ingekuwa inatosheleza waja ya kuwa hii ni hujja juu yao. Suratul Asr ingekuwa ni hujja juu ya wanadamu lau Allah subhanahu wa ta'ala hata kama hangekuwa ameteremsha aya zingine. Na akasema al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, ya kwamba al-ilm qabla al-qawl wal-amal. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala akawa ametega mlango ndani ya kitabu chake ya mlango ukisema, ama anwan ya mlango ni al-ilm, ni elimu, qabla al-qawl, qabla ya maneno, wal-amal, na vitendo, kwa sababu elimu ndio mizizi ambayo kwamba vitendo ni mti, na pia vile vile maneno ni matawi yake ama ni zile branches zake. Lakini mti hauwezi ukawa ni wenye kupatikana mpaka upatikane nini? Kupatikane mizizi yake. Kwa hivyo al-ilm ndio mizizi ambayo kwamba inashikilia yule mti, ndipo mti utakuwepo, na pia vile vile ndiyo yale matawi yatakuwepo. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik, na ujue ya kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala, na pia uwe ni mwenye kuleta istighfar kwa dhambi zako. Fabada bil ilm, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametanguliza ilm ya kwamba ujue kabla alqawl wal amal, kabla ya maneno
na pia vile vile kabla ya vitendo. Kwa siku ya leo tutakuwa ni wenye kukomea hapa, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.